What are you feeling? Alright, ndani ya nyumba tena kama kawize kama dawa mpenzi mtazamaji. Nikisalia na shimu studio kutoka pande za Uchira, bila kumsahau mtaalamu ambaye anaitwa Sky Studio, ni pale pande za Kibororo, ni basi skola chini pale anapatikana mtaalamu Sky Studio. Ni kwa huduma safi za kisasa, single movie series aina zote unapata pale ndani ya Sky Studio pia. Wana leo ndani ya nyumba kama kawize kama dawa, Topman Selector Singano DJ Mtoto Boka. Tunazidi kusonga mbele. Namba za simu iwani utanipata kupitia 0742398492. Hatimaye basi ni katika harakati za kuelekea nafasi ya 62. Kitu kinaitwa The Last Warrior ya baba. Tunazidi kupiga bao mdogo mdogo basi. Pasina kuwa na shaka, no tantarabu. Kwa wale wanaotaka kijozi mpaka wiki ijayo ndo tunaitoa rasmi mpaka final. Alafu na nyingine nyingi zitafata, kwa hiyo utulize mtori, nyama ziko chini, kula taratibu, au sio? Twende kazi. Okay, hatimaye basi ni nafasi nzuri kabisa. Nafasi shimbai desu ne. Ya 62. Tonogori wa huku katika kikosi cha Japani, kuna mtaalamu anaitwa Taijo. So Taijo ni mzee hapa. Kokura no chiji ni ambia kesho ifike hapo asubuhi na mapema, tutachukua silaha zetu tuondoke katika eneo hili. Warewai no mukyo wa lakini ikitokea tatizo, funshan zai wa inabidi tuwe makini mno, sisi tukaingia katika matatizo. Sawa. Taka bushi wa kai mo katachi mo nai. Kwa hiyo tutamsubiria mtaalamu Shogun ataporudi na wenzake. Kesho asubuhi na mapema tutaendelea na mambo yetu. Sultan no kebi wa kibishi. Haina tatizo mpaka hapo tulipofikia. Kwa kuwa tutaondoka mapema asubuhi. Mamare no nimu ga. Lakini kitu kingine atachukua mzingatie sana. Ni kuwa makini na hao watu. Kwa sababu akatugundua. Kitagawa-kun wa matou. Haitaki mtu yote agundue mipango yetu wala siri zetu. Asubuhi na mapema wataalamu ndo walikuwa wamepanga waondoke. Wazee wa kijiji cha Parangulo walikuwa ndo wa kwanza kufika hapa. Hiyo asubuhi alfajiri ya mapema. Mzee Shila pamoja na mzee mzima ambaye anaitwa Oshokwani ndo wamefika wakati huu hapa. Matukio yameshatokea mengi, wenzao wameshafanya msaada kwa Wajapanizi bila kujua. Na wao sasa ndo wanafika katika kijiji nyakati hizi za alfajiri. Ambaye imekuwa sasa ni mafanikio mazuri kabisa, vijana wameshaingia katika jeshi na kazi itaenda kufanyika nzuri. Na pia Shifo wakati wote atarudi. Ambaye basi vizuri, afu lakini kuna kitu kingine. Tumepata ugeni wa ghafla. Kuna wageni walikuja katika hali ya ajabu. Wageni gani hao? Ambaye utaka uamini. Ago, ni qu ba ma bang de wang lao ban jiao. Ambe bu wai tian liao wageni sasa. Yao shuo zhe ma. Hao wageni bana. Renjia zhuan. Wamekuja katika mazingira ya ajabu. Zame bu neng yinwei ge. Kwanza kuna mizigo ilishuka. Angu la renjia de. Kutoka hewani. Si tukajua ni baraka kutoka kwa Mungu. Fengxiang zhai. Kumbe walikuwa wamepata ajali na ndege yao. Ni shuo na. Kwa hiyo wako hapa, kesho watahitaji kuondoka. Ge ma bang zou xiang chuan. Ambe kesho saa ngapi wataka kuondoka? Na kwa nini haujawauliza hasa uhalisi wao? Huwezi ukajua watu wanatokea wapi. Ambia watu ni uhema bana, ni watu wazuri kabisa, hawana tabu. Ambia wanakuja. Haya, hawa watu wamekuwa ni wakarimu mno. Wametupatia zawadi. Hata watoto wetu wamefurahi. Wamewapenda. Mzee Shila anashangaa. Watu gani hao ambao wamewapatia watoto zawadi? Chinyago. Alafu, shizao yao. Na tia. Na mingtie. Zame jo gei tamen. Wana siku ngapi hapa? Lai, hecha. Hecha. Ambia kunyweni kwanza. Ila hawana siku nyingi. Lakini mzee Shila kama kuna kitu anahisi, hata mtaalamu Shukwani.
Hawa kina nani wamekuja wakatoa na zawadi kwa watoto? Haya. Yeah. Haa, tunarudi kule kwa wataalamu kule. Kwa babake na Jingia. Jingia amekuja kumuona mzee. Yeah. Babae. Putula. Aambia staki kwa sasa. Haya. Taishiachila. Jopingla. Umekaa muda mrefu jaje kuniona bana. Kwa nini? Kubanzamjao. Baba sio nimekuja kukuona kama hata kinywaji bana. Ha ha ha. Ah, sawa sawa. Yato. Hem niambie sasa mwanangu. Bado hanku. Umefikia wapi? Buku. Ah, mimi? Mimi ndajang. Ah, mimi nimefikia katika maamuzi mazuri tu. Yato. Nibushuo. Diezhidao ni vipi kuhusiana na mahusiano yako? Shifengta. Wewe na Shifo. Kuda yitiao lang. Mmefikia wapi? Diezhidao shijian. Inaonekana kweli. Jemenqinshi. Yule mtoto alilelewa katika misingi mizuri na baba yake. Yeah. Abe baba e. Nayangshou de na shi gou. Mambo tu yasahau. Ni shihuan de bu jiu shi. Hayo ni mambo ambayo yananiumiza kichwa kila ninapoyasikia. Yato wa. Lakini mwanangu, cha tangu. Ah, mambo hatuwezi tukayasahau, ni mambo muhimu ambayo natakiwa tuyajue kule anapoelekea. Nanren shi tian. Kwa hiyo lazima tuwe makini na uhalisia wa kule tunapoelekea. Yenda. Pasina kuwa makini hivi, tunaweza tukapoteza watu wengi muhimu. Jushua. Kwa hiyo siku zote natakiwa uwe na maamuzi mazuri mwanangu. Zamala. Wala usikasirike wala usichukie kwa haya. Ambia mimi nimeshafikia maamuzi ya mwisho. Diejido. Maamuzi gani ambayo unataka kumwambia babako kwa sasa? Hebu niambie nini umefikia. Kabuguan zamesho. Unataka kuniambia kwamba wewe na Shifuo basi. Habari yenu imeishia hapo. Mbona hadithi yenu bado ni ndefu? Ndio mimi kama baba siku moja nataka binti yangu awe na maisha mazuri. Apate mwanaume wa kumwoa ambaye ana tabia njema. Ambe anakubalika. Sawa. Ambe baba basi. Wachinsha. Ni kweli kwamba mimi na Shifu tumeachana. Binti anaondoka. Ni kitu ambacho kinamuumiza sana. Hakupenda Shifu achane naye. Lakini Shifu anakazania kwamba wao ni ndugu. Kwa hiyo ndugu waweza wakafunga ndoa wala wakaishi pamoja. Hata kama wamefunga ndoa, hiyo ni batili. Majira baadaye basi baada kupambazuka vizuri kiachana na yale majira ya alfajiri ilibidi sasa ni nyakati za wale wageni kuondoka. Tawchila ha. Walikutana katika meza ya vyakula. Ni mabang. Wakiwa wanakula pamoja. Mitungi ya wine ndio hiyo hapo watu wanakunywa na wine mvinyo. Meiyou busan de yanxi. Xiwang lai ri. Zai xiangju. Kwa hiyo walifahamiana na mzee Shila pamoja na Ushukwani na sasa ni nyakati za wao kutumia chochote kwa ajili ya kuondoka. Talamu anasema kwamba huyo ambaye anaitwa Taijo anasema hajawahi kuona ukarimu kama huu. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa amekutana na watu wa karimu kama hao. Bwana ba. Jiyo ni ambaye usiofu ndo kawaida kijiji chetu sisi ni wakarimu. Siku zote mgeni anayefika katika eneo hili hapa amefika katika neema. Huwa anakuwa hajapata tabu yoyote kwa kuwa amefika katika eneo sahihi ambalo litakuwa lina neema ambayo ina baraka ndani yake. Ni uhula. Ambaye ni kweli nimeona. Hii ni neema iliyoje. Tumefikia katika sehemu nzuri kabisa. Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa naomba kutoka kwenu. Ile mizigo yetu ambayo ilianguka. Ikaingia katika kijiji chenu naomba mtupatie. Ili tuweze kuenda nayo. Ndio hicho kitu tu ambacho ningependekeza naomba. Usiofu, usiofu, vijana wataleta mizigo yenu hapa. Kwa hiyo mizigo yenu hivi punde itaingia hapa, sawa? Haya. Wakatoa na zawadi ya vipande vya dhahabu. Amewe vipande vya dhahabu ni kwa ajili ya shukurani na msaada ambao mmetutendea. Haya. Mzee akamwambia ina tabu. Wamepatiwa vipande vya dhahabu baba. Wamepatiwa vipande vya dhahabu. Lakini wazee wawili Shila pamoja na Ushokwani wamekuwa na wasiwasi.
那可否？我主要管理我那卡头发库布那么内。我们这些没有见过世面的马帮兄弟，长长见识。啊，没有巴西。我们临走之前啊，我刚听朋友在说皮特阿爸，他被你拒绝三厘米。啊呀，阿斯塔那一家伊米西哥呀。mzee Shila akamwonyesha ishara mzee tu kwamba ilete mizigo yao. Naye? Halo, Basham. Lete mizigo ya geni. Ah, oba. Kale. Wakati wanaendelea kunywa mizigo ya geni inaletwa. Hasa wanasubiria mizigo ya geni ije. Wakina Taijo. Haya. Mizigo ndio imeshaanza kuletwa ama sanduku. Ah, vijana ndio wanaleta masanduku yalikuwa yamefungwa vizuri tu. Wewe moja baada lingine la panda hapo juu. La. Hiyo hapo hiyo hapo. Ya mizigo inafika ndani. Ah, huo mzigo mwingine baba. Ah, walipata ajali ukamwagika. Ah, imeshaonekana ni mabomu baba. Hao ni mabomu yale ya baruti yale ya kufunga makombora. Baba we. Asa kimenuka. Hao wazee si bado hawajaona. Sasa wanaenda kuangalia. Kuna nini? Tam kisha. Meangusha? Na. Kana shoti lai. Wakutani vitu vya watu. Ah, huyu jamaa kajua hajagundua. Je, tu kuren dopli. Lakini ghafla anaonekana hapa mtaalamu. Huyu mtaalamu kumbuka ndo alifanya mauaji. Akamua nani mzee mzima Tianglong. Kwa hiyo ameshaanza kujiami. Ikawa ni kizaaza. Sasa. Kimenuka ndani ya parangulo. Watu wakaanza kuuawa kikatili. Maskini ya Mungu. Wana kijiji wamekutana nacho baba. Karibisha watu wasiowajua ndio imekuwa hivi. Pigwa viswa ise. Ambia kimbia haraka ukamwite Shifo. Mzee akatumwa akamwite Shifo. Koswa koswa chuma. Mzee Shila anawahi kwenda kumwita Shifo. Sasa maskini ya Mungu anaoa kikatili. Haya huyo Shogun amemwona mzee Shila anakimbia sana anataka kumwahi. Huko ni kuua tu raia kikatili. Asante. Haya sasa nchekie mkono hapo. Sasa hiyo ile mkoso baba. Asante. Huyo ndo mzee Shogun. Ni shida. Sasa wanawauaje hao raia ise? Hicho ni kikosi cha Wajapani maskini ya Mungu kinaua si mtoto, si mzee, yani hamna anayeachwa. Huyu jamaa ambaye alisaidiwa na hao wa China anajua umuhimu wake. Amekaa na shangaa tu yanayotendeka, yani mwenyewe hajapenda. Kama watu waliwasaidia vizuri, kwa nini sasa wanawaua? Ndio amebaki anashangaa. Wanawachinja balaa. Talamu ndo wanashangaa. Imekuwaje tena? Watu ambao walinikirimu vizuri wakanisaidia katika hali yangu mbaya, leo wanauawa. Mzee chap chap karukia farasi. Sasa anateleza. Ah, mzee anakimbia. Huyu ni sniper mtaalam Shogun. Alimpima. Piga moving target baba, moja ya mgongo. Sasa hiyo ni zama baba. Huku sasa ni kizaza. Sasa kaikataa. Ni kizaza. Mzee anaona kule watoto maskini ya Mungu wanalia, watoto wenyewe wanauawa. Piga chungu ya waini huyu mshenzi. Sasa anataka kuwai huyo mtoto asiye kauawa. Na huyo jamaa anamsogelea mtoto amuue kikatili. Mzee huyo, huyo. Sasa kafungulia popo baba. Ni shida. Kamwai dogo ise. Sasa anakimbia na bwana mdogo. Alichezea chuma ya kwanza. Sasa. Maskini ya Mungu. Wana kijiji wa parangulo wamekutana nacho eti. Mzee akapigwa tena chuma ya pili. Sasa. Pigwa tena chuma ya tatu ese. Risasi ya tatu ese.
Mzee wa watu maskini ya Mungu Shogun anaanguka. Anaanguka mzee mzima Shogun. Aisee, hapo ni kizaazaa ndo tumeanza kufungulia. Yaani ni moto moto kweli kweli. Yaani nafasi nzuri kabisa, nafasi ya 62. Inayofuata basi ni nafasi ya 63 na kuendelea. Kuanzia hapo 63 na kuendelea. Nakusi basi ndugu mpenzi mtazamaji, hata utajutia kuiangalia kitu inaitwa The Last Warrior. Kuanzia hapo tunafungulia popo wa Japan wameshadhihirisha ubaya wao. Sijui itakuwaje nafasi ya 63 na kuendelea. Nakusi usikose. Hii hapa nafasi nzuri kabisa. Nafasi ya 62 inayofuata ni 63 na kuendelea. Kwa sasa mimi sina la ziada, unaniita Top Man Selector Singano DJ mtoto boka. Kama kawize kama dawa.